chama mimi ni ODM. Lakini Ruto ni rafiki. Tafautisha siasa na urafiki. Ruto ni rafiki yangu tangu hata kabla sijakuwa mwanasiasa. Lakini mimi ni mbunge wa ODM. Mimi karibu nipigwe kwa sababu ya ODM. Nyinyi mnajua kwamba mimi nilala Watling Center siku tatu mpaka nikafaint nikichunga fort ya ODM. Nyinyi mnajua kwamba wakati Raila alikuja Kenya hii, mimi nienda kwa hapo tukupokea. Kwa mara ya kwanza nikapigwa tear gas. Nikawekwa hospitali wiki moja kwa sababu ya kumeza ile tear gas. So mimi ni ODM. Lakini Ruto ni rafiki. Sasa kama unanitoa kwa kamati kwa sababu ya urafiki yangu na Ruto, sasa hiyo ni kitu tofauti. Ya? Hiyo mimi sina excuse. Kwa sababu siasa itaisha. Angalia leo mimi ni ODM na Ruto ni Jubilee. Ametusaidia chakula ya shilingi 1,300. Lakini mimi ni ODM. Lakini kwa sababu ya urafiki amenipatia chakula. Sasa mtu kama huyo utakataa kwa rafiki yako? Utakataa? Hakuna. Kwa hivyo rafiki ni rafiki. Kwa hivyo hata kama chama itaisha, bado mimi nitakuwa rafiki ya Ruto. Lakini mimi hata wakati ule mwaka jana mwezi wa 4 baba alikuwa hapa. Kamwambia baba, nataka nikujulishe mapema ili ujue mimi ni rafiki ya Ruto. Ujue hiyo. Ndio ukiona mimi natembea na Ruto ni urafiki. Lakini mimi ni ODM. Nikamwambia baba mapema. Na Junet alikuwa hapo. Orengo alikuwa hapo. Sasa mimi nashangaa leo watu wanatoa mimi kwa sababu ya urafiki. I am the best performing member of parliament among the top 50. Enda kwa Mselendo utaona. Mimi nilikuwa CDF yangu ilikuwa namba 6 kwa Kenya. Kama angesema hata mimi nilikuwa ni mlesi ndio nimetolewa, wengine wanaichwa wangeongea. Lakini hatukuwa rafiki ya Ruto peke yake. Hiyo hata mimi nashangaa. Mkutano yote ya ODM mimi nimeattend. Ile next ilikuwa Karen ilienda. Ile ilikuwa kwa Orange House ilienda. Ya leo ndio sijaenda kwa sababu jana nilifutwa. Sasa utaenda kwa ile mkutano ambao umefutwa tayari? Kama rafiki. Utaenda? Wengi. Hii ndio nimekataa kwenda kwa sababu nimefutwa tayari jana. So tumikia rafiki. So wananchi wangu wanasema nishike rafiki ama nishike chama? Rafiki. Mzee wako rafiki. Nauliza watu wanapete, nishike rafiki ama nishike chama? Rafiki. Bas, ndio hiyo. Mimi nitashika rafiki.